kazi zangu ninazozifanya ni kazi za uvuvi umumaji. Nina familia, mke na watoto watatu wa kiume. Kuna msimu mboga zinahama, mboga zinahama zinaenda kwenye kilewa kingine. Alafu tunahama tunaenda kuvulia huko. Tunaweza kufika huko tukamaliza kama mwezi au miezi miwili. Baada ya kuona mapato yamekuwa sawa ndio tunarudi nyumbani. Tunapokuwa tumehama hata na wenzangu kwa kweli wengi wanashindwa kujizuia, unakuta vishawishi vinakuwa vingi sana. Kuwa na mmoja ni kazi. Unakuta kwa kweli wengi wanakuwa na wapenzi wa pembeni. Kwa sababu akiona amepata 100,000 mfukoni, hana mke, hasemi kwamba hawezi kujifikiria kwamba labda kuna mtu atakayenifuma. Huyu anamtupa, anachukua na huyu hapo. Si hela zinakuwa zinaruhusu? Yeye anachukua mwingine. Ili mradi tu anazisikia ziko mfukoni hela. Tukitia nanga, pale pale kila mvuvi lazima aingie kambini. Unasubiria mpisha aishe chakula ili atutengee hapo tuanze kula. Unapokuwa mmaliza kula ili usubirie masaa ya jioni kurudi maji. Kwa yule ambaye ameshaingilika na wanawake wa nje, ndio pale pale anapita, anachomoka, anaenda huko, anarudi baadaye kwa masaa ya kwenda maji. Baadhi ya wapishi ambao na wao unakuta wanatembea na wavuvi, uchague ni wewe sasa kusema kwamba nimekubali kwa mpenzi wako, ndio utapika. Ukikataa anakuambia kaa pembeni, atakayekubali apiki. Nimefanya biashara ya dagaa, nimejiona siwezi. Ndio naingia kwenye kipishi, natoa hela, unapata hiyo namba. Kipishi kama kipishi ni kazi nzuri. Nakula kitoto changu kile mcho kiona pale kwa watu, tunaondoka hapa tumeshiba, nini kila kitu tunafika tunalala. Sema haina heshima. Sasa mvuvi, yani kuna captain yani mkubwa wa wavuvi. Na kwa ile mara ataanza kuletea visa, mara chakula kibaya, mara sijui chumvi. Ile yani ile inakuwa ni visa. Kama labda amekutaka umemkataa, manake uwezi ukapenda wote. Utamaki akipata mpishi mwingine ambaye anampenda, labda kalizika naye kamkubalia kufanya naye mapenzi, anakutoa anakulipa hela yako mtoka. Baina ya wengi wanatembea na mabosi ili upendwe kwenye kazi, baina ya wengi wanatembea na makapteni ili akujali katika mboga, manake si kulipo kwetu ni mboga. Sasa unapombania kapteni naye anakubania mboga. Hali ngumu. Wame wanawake ambao tena wako kwenye ndoa kabisa, ambao umekwenda kuvulia sehemu nyingine, akabaki na yale matumizi ambayo umemupa, anaweza kayatumia yakamuishia. Huku akapiga simu kwamba huku tumeishiwa, ukamwambia kwamba yani, vuteni subira kidogo, bado niko natafuta, sijapata. Wamo baadhi ambao hajari vya ndoa wala nini, anaingiza mwanaume mwingine ili amsogezee siku. Wanawake tu, wanawake baina wanawake, umu nimeona wengi tu. Hana mwanaume mmoja. Jamaa mtoto akiondoka mtu anajua, jamaa anakuja, ni jamaa ameondoka nini, sasa unaonaje ni? Anaanza kuleta misamaki yake. Wanawake wenyewe hapa kigezo chao kikubwa ni hiyo misamaki yao. Asilimia kubwa ila wanawake. Sasa ndio akupezo samaki kama utauza 10,000, kama utauza nini. Na wewe tena yule mwenzako hayupo kule, ndio inabidi unaanza kuchukua samaki tayari. Tunapokuwa tumesafiri kutoka huku, tunapanga kila kitu, tunaondoka. Baadhi unakuta wamenunua na makinga wameenda nayo mfukoni. Wengine wanapokuwa wamekunywa hiyo chupa moja, chupa mbili, kisha lewa hajari vya kinga wala nini, wanaingia na hivyo hivyo. Wengi huwa wanasema kwamba anapotumia kondomu hasikii ladha, kwamba eti ni sawa na kula umefunga mdomo. Anaweza akatumia kondomu kwa muda mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Mara sita anasema huyu ameshakuwa wa kwangu, tumeshazoeana, haina haja ya kutumia kondomu. Ndio anakubali kukaa naye hivyo hivyo. Ni wachache ambao nimeshasikia wanakufa na ukimwi.
ila wamo ambao akienda hospitalini kulazwa harudi kwenye kazi za uvuvi. Kama anakuwa ameenda kwao akazidiwa huko huko kwao akafia huko huko kwa ajili ya ukimwi. Hapo ndo vinasumbua na kujua kwa sababu tunakuwa tuko tunaendeleza kazi za uvuvi. Ni wengi ambao wanaokopa kwenda kupima afya zao kwa sababu wanaweza kusema kwamba hapa nilikuta nimeshaathirika nitasononeka mapema. Wengi wanaogopa kitu kama hicho.